Vile vile nataka niwatangazie ya kwamba nimekutana juzi Jumatatu na provincial administration leadership, wale regional commissioners na wale wengine wote, kwa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza ni kwa mambo ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe. Vile askofu amesema, and bishop, you can count on our support in making sure that we eliminate matatizo ambayo tuko nayo ya madawa ya kulevya, vile vile na hasara pombe inatuletea hasa kwa vijana wetu. Ya pili, katika ile mpango yetu ya wazee, walemavu na wale wengine mayatima, tumefungua registration mpya. Tunajua kuna wazee wengi wametimiza miaka 70, lakini for the last 4 years hawajasajiliwa. Tunaanza kuanzia tarehe moja, ili kuanzia January next year tutakuwa tumesajili watu wengine karibu 1500 ambao tutawaweka katika cash transfer, tuweze kuwashughulikia watu wanyonge walioko katika miongoni mwetu. Na pia vile niliahidi wakati wa uchaguzi, nimesema pesa ya hawa wazee na walemavu na watu mayatima ambayo ilikuwa inalipwa baada ya miezi 4, miezi 5, saa zingine miezi 6. Sasa kuanzia mwezi huu tulilipa kabla hatujalipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa sasa. We are going to make sure that the vulnerable, wale wazee wa miaka 70 na kusonga mbele na wale wengine, tutawashughulikia because they need support more than anybody else. Na ndio watu hawa provincial administration wataendelea hivyo. Na ya tatu, tulifanya kusajili wakulima kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuondoa aibu ya njaa. Na nilisema hivyo. Mimi nataka niseme ya kwamba kuanzia tena wakati huu, we are going to tulisajili mapema mwaka huu, tukapata wakulima karibu 1,500,000. Lakini kuna wengine hatukuwapata. So tunataka kumobilize. Bishop utatusaidia kanisani pia kueleza Wakristo wakulima wajisajili, ndio tuwe na register, ndio tuwapatie mbolea, watusaidie kuzalisha chakula, wazalishe cash crops, tupate chakula, tuondoe njaa, na tuweke pesa katika mifuko yetu, tufukuze umaskini.